Wanyambo ni kabila la watu wa Tanzania wanaoishi katika mkoa wa Kagera, wilaya ya Karagwe. Lugha yao ni Kinyambo, na sasa Karagwe imezaa wilaya ya Kyerwa. Mzungu wa kwanza kufika Bukoba alikuwa Mjerumani, jina Emin Pasha, mwaka 1890. Cha kushangaza, miaka 30 kabla ya hapo, Waingereza wawili kwa jina la Speke na Grant waliwahi kufika Karagwe na kukutana na Omukama Rumanyika Olugundu wa kwanza. Karibu kwenye makumbusho yetu ya Rumanyika Ibanda Lodge upate ufafanuzi. Hapa ilikuwa ni Disemba mwaka 1861, na katika hiyo jono, John Speke anaelezea alivyokutana na Chief Rumanyika Olugundu mwaka 1861. Kwa hiyo hapa kuna historia ikionyesha kwamba alivyomkuta mfalme, alivyokuwa amevaa, alikuwa amevaa nguo kama ya Waarabu inaitwa choga, amevaa soksi zenye rangi mbalimbali pamoja na shanga miguuni, na akamsalimia, akazungumza Kiswahili. Utashangaa Rumanyika alijuaje Kiswahili. Hapa Karagwe kulikuwa kuna Waarabu, walikuwa sehemu inaitwa Kafuro. Hao Waarabu walikuwa wanafanya biashara ya ndovu sana sana. Kwa hiyo ndio walimfundisha Kiswahili. Na hawa wazungu walijifunza Kiswahili Zanzibar, kwa sababu walikuwa Zanzibar na kabla ya kuja huku bara. Kwa hiyo wakajifunza Kiswahili. Kwa hiyo walisalimiana kwa Kiswahili, na hapa anaeleza jinsi walivyokutana. Kwa hiyo hii ni historia ya kwanza kwenye hiyo jono, jinsi alivyokutana na mfalme.